God bless you. Kabla ukimbie mahali unataka kuenda, sini kubariki tu. Angalia hapa. Leo nimekuja kubariki maisha yako na kutangaza ya kwamba yeyote yaliye laani mchanga, huu mchanga ambao nimekanyanga na huu mchanga ambao ninaongelesha, uko kila mahali. Mahali popote upo, umekanyanga mchanga. Na pengine kuna mtu ambaye aliokota mchanga akauongelesha. Ndio unakuta ya kwamba mahali popote unaenda unakataliwa. Aliongelesha mchanga. Chochote kile tunafanya kinatoka kwa mchanga. Hivyo wakati mtu atakulaani, akulaanisha na mchanga, utakataliwa. Na mimi nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu. Kila mchanga ambao umekukataa, kila mchanga ambao umeongeleshwa kinyume na wewe, ili ukataliwe, ili maisha yako ili ulaaniwe, natangaza kwa jina la Yesu. Huo mchanga nimeubariki kwa jina la Yesu. Nimetamia hii mafuta kutakasa huo mchanga na kutangaza kwa Yesu Kristo. Mchanga ukukubali. Pesa ya Kenya hii ikukubali kwa jina la Yesu Kristo. Na yeyote anayetumia mchanga kulaani maisha yako, nimetangaza ufunguliwe na ukombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ufanikiwe, nenda ujenge kwa Yesu Kristo. God bless you in Jesus name.